Bwana Yesu asifiwe. Why do we want to go backwards but we don't want to go forward? Hallelujah. Wana wa Israeli wakati waliongozwa na Musa vizuri sana, wakafikishwa even the promised land. Wanaanza kunongonesana ya kwamba tuchague the leader, let us look for the leader, not at all Moses, but we look for another leader who can take us back to Egypt. Hallelujah. That spirit is no longer going to be living in this church in the mighty name of Jesus Christ. We shall forge forward but we shall not go backward. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakati walifika the Red Sea, that is the time walianza kuona tena shida. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuongozwa vizuri wakafikishwa mahali pale, wanaanza kusema ya kwamba wacha tuchakue kiongozi ambaye atatuongoza turudi wapi? Misri. Ama ni Egypt? Bwana Yesu asifiwe. Kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hatutarudi nyuma bali tutaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And that's the time God told Moses, tell them to forge forward. The children of Israel should not go back to the problems. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Now we want to see why the children of God will always want to go back. Bwana Yesu asifiwe. Number one, as I said at first, that there is a spirit of retrogression. Kuna spirit ambayo inaitwa the spirit of retrogression. Roho ambayo inarudisha watoto wa Mungu wapi? Nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Now this spirit sometimes can be read on people. Bwana Yesu asifiwe. And that's why we want to read the book of Genesis chapter 49 verse 17. Bwana Yesu asifiwe. Genesis chapter 49 verse 17. Genesis chapter 49, verse 17. The Bible says, Dan will be a snake by the roadside, a fiber along the path that bites the horse's reels, so that its rider tumbles backwards. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie ya kwamba unaposoma Biblia, huyu alikuwa Jacob. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwamba Yakobo alikuwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee alikuwa anaitwa Yakobo, akawaita watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. And I thank God because huyu Jacob analeta revelation ambayo inaweza kutusaidia hata katika maisha ya kisasa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Jacob anaita watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna katika hawa watoto kuna wale alibless, kuna wale alikasi, na kuna wale alizungumuza vile wanakaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile hapa akasema ya kwamba Dan will be a snake by the roadside, a fiber along the path that bites the horse's heels, so that its rider tumbles backwards. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba huyu Dan alikuwa mtoto mmoja katika watoto wa nani? Wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtoto Dan alikuwa na spirit of retrogression, spirit ya serpent. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sorry. Hallelujah. Ya kwamba Dan alikuwa na spirit of a serpent, that adder. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Dan akiwa mtoto wa Yakobo alikuwa na hiyo spirit. Bwana Yesu asifiwe. Na katika watoto wetu sometimes unaweza pata ya kwamba katika familia tuko na watoto kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ambaye ako na spirit ya serpent, spirit ambaye anapo mix na watoto wenzake, unapata ya kwamba hao watoto wanarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba hao watoto wanafanya nini? Wanarudi nyuma. Ako na spirit ya serpent, ambapo Biblia imesema ya kwamba that spirit whenever it bites the heel of the rider will do what? Will fall back. Ya kwamba huyo mtoto anapounganika na watoto wowote, hao watu watarudi nyuma, hawataenda mbele tena. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nashukuru Mungu ni kwa ajili ya Yakobo. Si kama wazazi wengine ambao wako confined kwa watoto wao, wawezi kusema exactly watoto wao wanakaa aje. Bwana Yesu asifiwe.
But Yakobo aliweza kuzungumza na watoto wake, na anajua ya kwamba huyu mtoto anakaa hivi, yule anakaa hivi, huyu anakaa hivi. Na wote kuna wale ambao walipata blessing kutoka kwa baba yao, na wengine waliweza kukaziwa na baba yao. Na Yakobo aliweza kuzungumza na kila mtoto, na akaonyesha karakta ya mtoto wake vile anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtoto, Bwana Yesu asifiwe. Na akasema ya kwamba Dan ako na spirit ya serpent, ambaye akiunganika na wengine anawarudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maisha yetu ya kisasa unapata ya kwamba tunao watoto kama hao katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kama hao ambao wamekuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe, for instance, na wakaanza kutoa maneno ambaye inafanya watu warudi nyuma, na watu wameweza kurudi nyuma. Na nataka nikuambia ya kwamba siku ya leo, hiyo spirit of the serpent tunaikasi leo, siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. It will end today in the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tumeunganika na watu kama hata katika business zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wetu hatujajua. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wako na spirit ya serpent. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba akikuja katika familia, ata make sure hiyo familia imefanya nini? Imerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengi wetu tumeunganika na watu, hata unajiulizanga ya kwamba wakati nilikuwa peke yangu sikukuwa na kurudi nyuma, but wakati nilianza kutembea na so and so, nilijipata ya kwamba nimefanya nini? Nimerudi nyuma. It is this spirit of retrogression, the spirit of serpent that is in some people, that ya kwamba usipojua kama wewe si spiritual, you will not know that this person has got that spirit of retrogression. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wetu wamemix na sisi. Wengine tumekutana katika ndoa, tukaoana, but kukuja kukupata ya kwamba huyu mtu ako na hiyo spirit na amekurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunaenda kusema ya kwamba the spirit of serpent, the spirit of retrogression is going to end today in the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mtoto wako alikuwa mzuri, but siku ile alianza kutembea na mtoto fulani, mtoto wako amerudi nyuma. Si ule mtoto ambaye unamjua siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunaenda kufukuza hiyo spirit of retrogression in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. The Bible continues to say that this spirit entered David's camp. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba in the camp of David tukapata ya kwamba waliingia, that spirit of serpent iliingia with the speed. Bwana Yesu asifiwe. Ikachukua watoto wa Daudi, ikachukua wanawake wa watu mahali pale, na wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo sijui uliunganika na nani, ukapata ya kwamba umeweza kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haujaendelea vile ulikuwa unaendelea. Siku ya leo nataka kutangazia ya kwamba unaenda kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Bwana anaenda kukupeleka under the Holy Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. That moves a faster speed like that of the serpent. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba haitakupata. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Uwezi ukajua hata ili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. The serpent might have bite the heel of some people here. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wamerudi nyuma, si watu ambao tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hawako tena tunapoangalia. Bwana Yesu asifiwe. It is the spirit of retrogression, the spirit of serpent that bites you and you start thinking of going back. Hautaki kuendelea. Unaanza kuona kama hii kanisa si kanisa tena. Hii kanisa ni lazima ni drop away niende mahali pengine. Nataka nikuambia ya kwamba that is the spirit of retrogression. Hallelujah. Na siku ya leo tunaenda kuiambia ya kwamba imeisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tumeweza kuunganika nao. Bwana Yesu asifiwe. Kama marafiki, lakini wako na hii spirit ambaye inafanya nini? Inakurudisha nyuma. Hauendi mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa mwanafunzi ambaye unasoma vizuri sana. Wakati ulienda university ukaenda kukutana with the serpent spirit ambaye imekurudisha nyuma. Wewe si Mkristo kama vile tulikuwa tunakuona. Siku ya leo tunatangaza ya kwamba that spirit is going to end in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Watoto wetu walikuwa wangwana. Walikuwa watoto ambaye ni werefu shuleni. Bwana Yesu asifiwe. But imefikia leo ya kwamba watoto hawaperform vile walikuwa na perform. It is the spirit of the serpent ambaye imewapite na wamepaki kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambia ya kwamba we are forging forward. We are not people that will go back. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana wetu alituumba ya kwamba tuweze kuenda mbele. Sisi si watu wa kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Usiwachukulie makosa. Usione mtoto wako ukamwona ya kwamba mtoto wako ako na makosa, but there's a spirit behind it ambaye imeataka huyo mtoto. Hayuko mtoto ambaye alikuwa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. And that is the spirit of serpent. Hallelujah. Ambapo ilikuwa katika mtoto wa Yakobo mmoja ambaye alikuwa anaitwa Dan. Bwana Yesu asifiwe. Tumeweza kukutana na marafiki ambao wamebeba serpent. Inaitwa Ada. Bwana Yesu asifiwe. Wako na spirit ya kurudisha watu nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Katika watoto wako katika watoto wako ambaye umewazaa wewe kama mzazi, ni vizuri sana kuchunguza watoto wako wanakaa aje. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme ya kwamba mtoto wangu ni mzuri. No. Can you recognize such spirits and tell the people that child there called Dan has got this spirit? Na wakati mtoto ataunganika na mtoto wako, kuna shida ambaye atamletea. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nashukuru Mungu ni kwa ajili ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye recognize the spirit ambaye iko kwa mtoto wake ambaye mwenyewe alimzaa. Na akasema ya kwamba Dan has got this spirit. Na hii spirit wakati atatembea na wenzake itawarudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. It is the cry of my heart ya kwamba hiyo si portion yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna marafiki ambao tumewakaribisha ambao wameweza kuturudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. But siku ya leo nataka kuwatangazia ya kwamba we are not in position to be stagnant or go back, but we are in position to move forward. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Another cause to backwardness. Bwana Yesu asifiwe. We are going to get it in the book of Jeremiah chapter 7 verse 24. Hallelujah. Ningefurahi sana kama tungekuwa na mtu mmoja ambaye anaweza kunisomea hizi chapters. Bwana Yesu asifiwe. Jeremiah chapter 7 verse 24. Remember, we are looking at the reasons why the children of God tend to go backward. Wanaanza kurudi nyuma, hawaendelei. Bwana Yesu asifiwe. The book of Jeremiah chapter 7 verse 24. The Bible says, but they did not listen or pay attention. But they did not listen or pay attention. Instead, they followed the stubborn inclination of their evil hearts. They went backwards and not forward. Bwana Yesu asifiwe. Another reason why the children of God tend to go backward, but they don't forge forward as children of God, it is because they paid attention to their evil ways. Bwana Yesu asifiwe. So wakati tunaanza kufanya vitu ambaye havimpendezi Mungu, Bwana Yesu asifiwe, tunaweza kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko na business yako inafanya vizuri na ina reach point haufanyi vile Bwana anataka, utapata ya kwamba utaanza kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. That is the reason why the children of God tend to go backward. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Uko in a marriage, Bwana Yesu asifiwe, a good one, but you are not adhering na maadili ya Mungu, utapata ya kwamba you will go backward but you will not move forward. Bwana Yesu asifiwe. The children of Israel, the Bible says the children of Israel started doing evil before the eyes of the Lord, and in so doing they were meant to go backward but they didn't move forward. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Katika maisha yetu ya kila siku ya leo, hallelujah, nataka niwaambie ya kwamba wakati tutaanza kufanya vitu ambaye haviendani na Mungu, utapata ya kwamba maisha yetu itaanza kurudi nyuma, hatutaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The Bible says the children of Israel, the time they started doing their evil ways, they became stubborn. They did evil before the eyes of the Lord. That is the time ya kwamba Bwana aliweza kuwafanya waanze kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So sometimes kama
Wakristo tumefika point we have become stubborn. We do things the way we want to do. God will cause you to go backward but you will not go forward. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hatuendi kulingana na mapenzi ya Mungu, Bwana atatufanya tuweze kurudi nyuma, hatutaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati kama Wakristo tunaanza kufanya vitu ambaye havimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ya kwamba tuje kanisani, hatukutani kama Wakristo. We don't have that good fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuona neno la Mungu kama uzito mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. That is the time we tend to go backward. We don't go forward. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atatufanya tuweze kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi ya moyo wangu ya kwamba we welcome the Holy Spirit of God. Let the Holy Spirit of God lead us. Wacha tuachane mambo na kufanya vitu kando na maadili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atatufanya tutaendelea. Tutaendelea katika business zetu, tutaendelea physically, we shall move forward, we shall move forward spiritually and even numerically we shall go forward. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. And it is true to our day-to-day life. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Wakristo ambaye hawakubali neno la Bwana, ambaye wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu, unapata ya kwamba wao Wakristo wamerudi nyuma. Iwapo itafika point ya kwamba ukiona vitu za Mungu zinaanza kuwa mzito mbele yako, ujue ya kwamba there is already a spirit of retrogression ambayo imekuattack, and you need to fight out for that spirit ya kwamba ikuachilie. La sivyo unarudi nyuma. Utarudi nyuma spiritually. Utapata ya kwamba hata vitu za Mungu hazikusaidia, yaani hauoni kama hainakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema ya kwamba tunakuja hapa labda kesha, and you see ya kwamba vitu za Mungu hazikusaidii, you see that tutakuja mahali hapa tunataka kufanya kesha, hakuna mtu ambaye anakuja. It is because the spirit of retrogression imeweza kukuattack na hautaki vitu za Mungu ziweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi ya moyo wangu ya kwamba tuweze kufanya kulingana na mapenzi ya Mungu. And the time you see that kuna uzito ambaye inakuja mbele yako kuhusu kazi ya Mungu, ujue ya kwamba there is a spirit of serpent that has attacked you, and you need to fight that spirit. Pray hard so that spirit leaves you. That spirit is very cunning. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Na utajipata ya kwamba umerudi nyuma kabisa, hauendi mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tunapouliza so and so mbona hayuko, so and so, it is because of the spirit of retrogression. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi ya moyo wangu ya kwamba tukue very sensitive in the spiritual realm. Hallelujah. Hawa marafiki tunaofanya kazi nao, those business ventures that we want to go in. Hallelujah. Watu ambao tunatembea na wao, who is your friend? Bwana Yesu asifiwe. Iwende huyu friend ako na hiyo spirit na wewe haujui, atakufanya unarudi nyuma. Maneno ya Mungu hauendi mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na hautaendelea even in your business, hautaendelea kwa chochote, hautaendelea bali utapaki kurudi nyuma. It is because umepuuza maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nataka nikwambie ya kwamba before your business falls, Bwana Yesu asifiwe, Bwana huanga amesungumuza. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia pia ya kwamba before your marriage in a crash, Bwana anakuanga amesungumuza. Na because sisi hatusikilizi sauti ya Bwana, tunajipata ya kwamba tumeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Hatuendi mbele. Hallelujah. It is because the spirit of retrogression has attacked us. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuna ndugu wangu akaniambia siku moja, hallelujah, ya kwamba is it a must ya kwamba we tithe in the house of the Lord? Akaniuliza swali kama hiyo, na akaniambia kuwa ya kwamba wakati yeye, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa anapata salary ikiwa chini, tuseme 50,000, alikuwa sana mwepesi wa kutoa tithe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tithe ingekuwa kama ni 50,000, ilikuwa tithe ni pesa ngapi? 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Bwana aliweza kumuinua akafikia kiwango ya kupata shilingi 1,200. Bwana Yesu asifiwe. That is the time ya kwamba aliweza kuacha kutoa tithe. Bwana Yesu asifiwe. Why? It is because aliona ya kwamba anatoa pesa mingi sana katika nyumba ya Bwana. Hallelujah.
The things of God are sustained by the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Bwana amekuinua, wewe naye onyesha ya kwamba Bwana amekuinua na kuwa mwaminifu kwa kutoa tithe yako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. That is the time huyo ndugu alisema ya kwamba pesa ilikuwa mingi na nikaona niko natolea kanisa pesa mingi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo nje alikoma kutoa tithe katika nyumba ya Bwana. And that is the time alirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. That is the time huyo ndugu alianza kurudi nyuma na alitoa testimony ya kwamba wakati nilikuwa napata pesa kidogo, nilikuwa mwaminifu sana mbele za Bwana. Nilikuwa natoa tithe. Lakini the time my salary increased, that is the time niliwacha. And that is the time nilirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na ninasema ya kwamba tukue waaminifu katika kutoa. Na Bwana ataweza kutubariki. Na vitu zetu zitaweza kuenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Another thing that make the children of God to go backward, Bwana Yesu asifiwe, is having the spirit of rebellious. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuwa rebellious. Bwana Yesu asifiwe. The people that resist the going ahead of the king, the gospel. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kazi inapangwa hivi, unapata ya kwamba wewe una resist. Bwana Yesu asifiwe. The Bible is saying you become rebellious and that is the time you go backward. Bwana Yesu asifiwe. If you look at the people who are rebellious, ambayo wana resist kazi ya Mungu kuenda mbele, hawa watu hawaendelei, wanabaki kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunaongelea vitu ambazo zinafanya watoto wa Mungu wasiendelee bali warudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukua rebellious. Wengine wanakataa kukua led by the Holy Spirit of God. Wengine wanakataa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba neno la Mungu linapowajia wanaanza kukaa ni kama hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Tunapanga mikutano, unapata ya kwamba hawakutaniki katika hizo mikutano. The spirit of retrogression has attacked them, and if you are not going to be very careful, they will also pull you aside. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says some of them closed their ears, hawakutaka kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And it is true to some of us. Bwana Yesu asifiwe. Inafika point ya kwamba neno la Mungu linapohubiriwa, unaona ya kwamba unakuwa, yani inakuwa ni kama uzito, hauoni. Ujue ya kwamba hiyo spirit imekuattack na haitaki wewe usonge mbele. Wewe unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You don't want the word of God. They resist the word of God. Unapoona watumishi wa Mungu hautaki ushirika na wao. Bwana Yesu asifiwe. Unawaona kama wakuwe mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. That is the spirit of retrogression. Hallelujah. Na hiyo spirit itakufanya urudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hautasonga mbele kwa neno la Mungu. Hallelujah. Another thing, we want to read the book of Isaiah chapter 1 verse 4. Isaiah chapter 1 verse 4. Hallelujah. Woe to the sinful nation, a people whose guilt is great, a brood of evildoers, children given to corruption. They have forsaken the Lord. They have spurned the Holy One of Israel and turned their backs on him. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ya kwamba tunapo kujihusisha katika dhambi, Bwana Yesu asifiwe, that is the time we go backwards. Bwana anawachana na sisi ya kwamba hatuwezi tukasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi ya moyo wangu ya kwamba tuweze kufanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tusikue watu ambao tunajihusisha katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walianza kujihusisha katika tendo la dhambi. Na hapo ndio mahali Bwana aliweza kuachana nao, na hapo ndio mahali waliweza kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ya kwamba hiyo si sehemu yetu katika jina la Yesu Kristo. Ya kwamba sisi tutasonga mbele. Bwana anaenda kutuongoza na sisi tutasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka niseme ya kwamba sijui ni watu wangapi umeweza kuunganika na wao. Bwana Yesu asifiwe. Na mkakuwa katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hakuna siku utasonga mbele, bali utarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni business, sijui ndati marriage, ndiyo kuunganika kwani ambaye uliweza kuunganika na mtu na akaweza kukufanya uweze kurudi nyuma. Siku ya leo nataka kutangazia ya kwamba hautarudi nyuma, utaenda mbele katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. In that business, I don't know how much you lost. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni ngapi umeweza kupoteza, lakini nitakwambia ya kwamba kuanzia siku ya leo unaenda kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Bwana anaenda kukuongoza, unaenda kusonga mbele katika business yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Maybe at one point umeweza kurudi nyuma kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambia ya kwamba hautarudi nyuma, unaenda mbele katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sometimes when God blesses us, Bwana Yesu asifiwe. Ilifika point ya kwamba wana wa Israeli wakati Bwana aliweza kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. There are those ambaye walipata baraka zikawa nyingi. Na wakati baraka ziliweza kuwa nyingi wakaanza kumsahau Bwana. Bwana Yesu asifiwe. When God has blessed you, it is the high time that you exalt him. Bwana anapokubariki, it is the high time ya kwamba umweze kumuonyesha ya kwamba amekubariki. Uweze kuonekana katika gatherings zake. Bwana Yesu asifiwe. That's the time that you need to show God that surely God you are grateful. You need to show grateful to our Lord. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengi wetu wakati Bwana anatubariki, that is the time tunaanza kupotea. We don't see you in the presence of God. Ya kwamba unaanza kupotea. You know, when blessings come, like now you are blessed with money. Money comes with what? Responsibilities. Unapata ya kwamba watu wakati Bwana anawabariki, that is the time anapotea kabisa, aonekane. Today wakati tunamtafuta unapata ya kwamba hayuko. Niko nafanya ABCD. Wacha nikuambie ndugu na dada, Bwana anapokubariki, that is the time that you are supposed to be seen in his presence. Kumwambia ya kwamba Bwana asante. Bwana anapokubariki, that is the time you are supposed to be seen that you are even doing his work. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anapokubariki, that is the time you are supposed to humble yourself, not to put yourself up. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anapokubariki, that is the time you have to show your offering, your sacrifices to him. Na Bwana atakubariki tena zaidi. Now here comes a point, wakati Bwana anatubariki, that's the time we disappear from his presence. We are not seen no longer. We are nowhere to be seen. Wakati tunataka want to count on you, you are nowhere to be seen. It's because God has blessed you. I want to tell you that is the spirit of retrogression, and at one point you'll see yourself going backwards. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakurudisha nyuma maana hauonyeshi chochote kwa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. That is the time you see that people are not even tithing. Like the ones I told you. Ya kwamba hiyo tithe ni pesa mingi sana. Bwana anapotubariki unapata ya kwamba watu sasa wamepotea, wameenda kujifinjari. Wapi, they are forgotten about God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Bwana anatubariki unapata ya kwamba tumejiinua, tumefika kiwango ya kwamba tunataka kuonyesha ya kwamba sisi ni watu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anapokubariki, he is the blesser. Don't look at your money to be greater than the one who gave you. Bwana Yesu asifiwe. You want to show that you are greater than the blesser. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndiye aliweza kukubariki. Na ni yeye utakaye inamia yeye umwambie kwamba Bwana asante. Ni kwa ajili yako ndipo niweza kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati ambao tutaweza kujiinua na tuseme ya kwamba sisi ni zaidi ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. That is the time that we are supposed to be down, telling God thank you. That is the time you are supposed to humble yourself. That is the time you are supposed to be found in God's presence. That is the time that you are supposed to be found where he is supposed to find you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Another thing come with me in the book of Isaiah, chapter 44, verse 25. Isaiah 44, verse 25.
Bible says, who foils the signs of false prophets and make fools of diviners, who overthrows the learning of the wise and turns into the nonsense. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Bwana anatubariki, Bwana Yesu asifiwe. The word is saying, if we consider ourselves to be so wise, Bwana Yesu asifiwe, we take the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. The glory is for God himself. Bwana Yesu asifiwe. There are those who will say, if it were not me, this thing will not be made here. Bwana Yesu asifiwe. So you want to take the glory to yourself. Bwana Yesu asifiwe. God will take you backwards. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says, if any of you lacks wisdom, let him ask from God. Bwana Yesu asifiwe. Wisdom comes from God. Usiseme ya kwamba nimejaribu mimi ndio nimefikia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wisdom comes from God. And the Bible says, if anyone will take the glory of God, God is going to take that person backward. Bwana Yesu asifiwe. Wisdom and knowledge comes from God. And it is God who giveth them that wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hakuna siku tutaweza kujiinua mbele za Bwana, bali ni lazima tukae chini ya Bwana na tuambie Bwana asante. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wisdom and knowledge comes from God. Hallelujah. Hakuna siku tutasema ya kwamba sisi wenyewe tumefanya ABCD kwa ajili yetu, but Bwana ndiye anatupa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. It is God who puts us, the ones who are down, to sit with kings and princes. Bwana Yesu asifiwe. He lifts up the humble and brings down the what? The proud. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunajiinua na tunachukua the wisdom ya kwamba sisi ndipo tuliweza kufanya haya, naye that is the time ya kwamba Bwana ataturudisha nyuma. We shall go backwards, but we shall not move forward. Bwana Yesu asifiwe. Na niombe ya moyo wangu ya kwamba hii si sehemu yetu katika jina la Yesu Kristo. That is not your portion in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You cannot take the glory of God. God deserves the glory himself. He is the God. He is the power. He is the everything. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anapotubariki, that is the time ya kwamba tuweze kuonyesha ya kwamba tumebarikiwa. Na tumwambie ya kwamba Bwana asante ni kwa ajili ya kutufikisha mahali pale. Usiseme ya kwamba ni kwa ajili ya nguvu zangu ndipo nimeweza kufika mahali hapa. Ni Bwana ndiye amekuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Come with me in the book of Ezekiel chapter 2 verse 12. Hallelujah. The book of Ezekiel chapter 1 verse 12. Let me hope you are writing down these scriptures. They will help you. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel. Ezekiel chapter 1 verse 12. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie ya kwamba it is the Spirit of God that leads us forward. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ni Roho wa Bwana ambaye anayetuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Maana imefika point ya kwamba kuna wale ambao wamepuuza Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hawataki tena Roho wa Bwana aweze kuwaongoza. Praise the Lord. Wakati tunaongozwa na Roho wa Bwana, that is the time we shall move forward. But wakati tutapuuza Roho wa Bwana kutuongoza, that's the time we shall go backward. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaenda mbele tena, tutarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunakaribisha Roho wa Bwana nyumbani mwetu,
wakati tunakaribisha neno la Mungu ndani mwetu, wakati tunakaa na Wakristo wenzetu katika umoja. Bwana Yesu asifiwe. We shall move forward but we shall not go backward. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I can see people you are down. Bwana Yesu asifiwe. Why are you very down? Bwana Yesu asifiwe. It is a high time that you be led by the Holy Spirit of God. Maana unapoangalia neno, unaangalia kwamba Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli waliweza kuongozwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lilikuwa linawajia every now and then. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walisikiliza neno la Mungu, that's the time they moved forward. But wakati walipuuza neno la Mungu, waliweza kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi ya moyo wangu ya kwamba hautarudi nyuma. Hallelujah. But tutaenda forward. We are going to forge forward. Bwana Yesu asifiwe. Hatutarudi nyuma. Nataka tusimame kwa miguu zetu. Tusimame kwa miguu zetu.